Na tukiingia mahakamani, afisa wa polisi anayetuhumiwa kumuua mwanaume mmoja wa umri wa miaka 20 katika eneo la Malaba kwa kutovaa barakoa atasalia rumande kwa siku 7 zaidi kuruhusu kukamilishwa kwa uchunguzi. Kopilo Henry Mwaura anatuhumiwa kumpiga risasi mwanaume huyo Ijumaa iliyopita. Taarifa zaidi ni kwenye mizani ya haki. Upande wa mashtaka ukiongozwa na idara ya upelelezi DCI ulipata idhini kutoka kwa mahakama ya Busia kumzuilia mshukiwa kwa siku 7 zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu mauaji hayo yaliyotokea katika kituo cha mpakani cha Malaba. Hakimu mkuu Patrick Olengo aliagiza Kopilo Henry Mwaura kusalia rumande katika kituo cha polisi cha Adungusi. Wakati huo, mwanamke mmoja kwa jina Beatrice Mweni Mbiu ameshtakiwa kwa makosa mawili ya kumwekea dawa za kulevya Richard Nyasamba Wanyonyi na kumwibia shilingi milioni 1.6. Mweni pia anakabiliwa na shtaka lingine la wizi la shilingi milioni 1.5 kutoka kwa akiba ya benki ya NCBA ya Wanyonyi na simu yake ya thamani ya shilingi 1030. Washirika wake wawili wangali wanasakwa na polisi. Mweni alikanusha mashtaka mbele ya hakimu mkazi Yusuf Shikanda na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 au shilingi milioni 1 pesa taslim. Hatimaye, kashfa ya kimapenzi inayomhusisha kasisi mmoja wa kanisa la SDA huko Thika na mkewe mzee wa kanisa imeelekezwa mahakamani yapata miezi 8 tangu kisa hicho kuripotiwa kanisani. Ni swala ambalo sasa limesababisha mgawanyiko mkubwa kwenye kanisa hilo, huku upande mmoja kumuunga mkono kasisi huyo ilhali upande mwingine unataka aondolewe kama kasisi. Kupitia wakili Danstan Omari, wazee wamesema watafika mahakamani Jumanne kupinga uamuzi wa kanisa hilo wa kutaka kumchukulia hatua za kinidhamu kasisi huyo kwa mujibu wa sheria za kanisa hilo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.